CBC manenos. Hii ni homework ya CBC. Sasa kijana aliambiwa lazima aende akachole about geometric. Na the first step ya engineering alikuja mama yake akasema hiyo homework sifanyi. Naenda ifanywe na geometric. Mimi na mimi nikasema iko wapi blackboard for head yake. Ndio mimi nikachora 90 degrees hapo kwa kona nikamwambia kijana lazima nikusomeshe ukiona. Nikamwambia angalia hapo kwa kio hapa next hapa hivi side lazima ikue perpendicular to each other. Leo nikaweka 90 degrees hapo. Kijana ya mama yao anafurahia bwana. Akasema hii na hapa hapo lazima utumie protractor hapo mbele. Kijana anaona nataka kumweka hadi igie kwa kichwa divyo CBC siwahi msubua tena. Nikamwambia lazima unachoma client divyo at least hiyo nywele inakuwa gumu kidogo. Ai! Kijana hii furaha bwana. Geometric shaigia asafanya homework.